Miongoni mwa lengo ya sheria ya Kiislamu ni kuleta nyoyo pamoja na upendo na undugu baina ya Waislamu, ndo Allah ameweka watu waje pamoja katika ibada. Miongoni mwa hizi ibada ni sala ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha watu waende sala ya Eid, hata wanawake ambao wako katika ada zao, akisema washuhudie khair na sherehe za Waislamu. Ni sunna kufanya ghusl na kujipamba kwa ajili ya sherehe kubwa kama hii. Ni sunna pia katika Eid al-Fitr mtu ale tende kabla aende sala ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haendi katika sala ya Eid al-Fitr mpaka akule tende. Na wakati ya sala ya Eid inaanza baada ya jua kuchomoza kadri ya mkuki mpaka zawal. Pia ni sunna kusali sala ya Eid katika kiwanja au musalla, sio katika msikiti. Na ni sawa pia kusali katika msikiti kama itakuwa ni ngumu kuelekea katika kiwanja. Na sio sunna kutoa adhan au iqama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika kiwanja katika sala Eid al-Fitr na Adha, na kitu ya kwanza anaanza nayo ni sala. Na sifa ya salatul Eid ni rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza kuna takbir 6 baada ya takbiratul ihram na baada ya kuleta dua ya kufungua sala. Na rakaa ya pili kuna takbir 5 baada ya takbir kuinuka kutoka sujud. Na mtu anasema hizi takbir zote akiinua mkono, na pia anasema subhanallah baina ya takbir hizi. Na ni sunna kusali rakaa ya kwanza na suratul A'la, na rakaa ya pili suratul Ghashiyah au suratul Qaf na suratul Qamar. Na imam anatoa khutba baada ya sala, khutba 2 kama sala ya Jumaa. Na ni sunna kusikiza imam akitoa khutba. Ni sunna pia kwenda sala mapema ukitembea na kurudi kwa njia ingine. Pia mwenye sala Eid imempita anasali kulingana na hii sifa. Furaha ya Eid haikamiliki isipokuwa kufuata amri ya Allah na kutekeleza aliyoamrisha.